Ndugu waandishi, nadhani leo tumekuja na jambo kubwa kuwahi kutokea katika mpira na watu hawakufikiria kama haya mambo yatakuja kutokea. Unajua kuna wakati unapotaka kwenda kumsema mtu lazima ufikirie. Kwa hiyo mimi naamini sisi wote tuliotuona hapa na ndugu zangu, maana hao wote mimi wamenizidi umri, tulikuwa tunamsema kiongozi wetu Mangungu. Kwa nini tulikuwa tunamsema? Tulikuwa hatufahamu nini tunachokizungumza. Mimi naamini mpaka tunakuja kwenu wana Simba kuja kuwaambia ukweli wote, maana yake tayari tumeshajua changamoto iko wapi. Kwa hiyo changamoto hii lazima tuitatue sisi, na ndio maana mimi huwa nasema mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba tunachangia kuiua Simba. Huwa nina maana yake ni nini? Tunafahamu kila kitu na ukweli uliopo, lakini tunaamua kuangusha jumba bovu kwa mtu mmoja. Leo hii tunaamini Mangungu peke yake ndo anakosea, maana yake tunakwenda kulazimisha kwamba huyu mwingine aendelee kuonekana msafi, lakini pia huwa anasimamia kila siku. Hakunaga muhindi anayejua mpira. Muhindi kazi yake ni kuuza mbaazi. Hakuna muhindi anayejua mpira. Tumeona mfano kwa ndugu zetu Yusuf Manji kawasumbua sana mpaka ameondoka. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni wakati sasa wana Simba kusimama sehemu moja kwenda kusimamia sisi. Kwa nini lawama anaonekana Mangungu kila siku? Mo anafanya hivi vitu kwa makusudi. Anajua kwa sababu lawama zote zitaenda wapi? Zitakwenda kwa Mangungu. Mo mwanzo wa usajili anasema anatumia bilioni 6. Hivi bilioni 6 unachukua taji kwa mkopo. Bilioni 6 hiyo ambayo inatumika. Kamchukua Jonathan Soa bure. Selemani Mwalimu kwa mkopo. Neo Maema kwa mkopo. Kaenda kumchukua Rusheni Drop kwa mkopo. Hiyo ni bilioni 6. Unaweza kutumia bilioni 6 hapa. Maana yake hapa kuna unafiki ambao unafanyika na lengo lake aondoke Mangungu amweke mtu ambaye anamtaka yeye. Ili sisi wanachama tuendelee kubaki kuteseka. Sisi tunazo vidai yake, tunadai yake ya kweli. Kwa hiyo mimi ninachokisema, ndugu zangu wamesema, hao wanaona wamechelewa kumpa muda. Sisi tunataka tumpe muda. Masaa 72 Mohamed Dewji atoke au amekuja kutuaga kwamba anaondoka ndani ya klabu ya Simba. Kwa wakati huu uliokuwepo. Kwa sababu ana hoja ya msingi ya kutuambia hivi bilionea namba 1 Tanzania unakosa tunafungwa ovyo hapa katikati. Yanga wamepiga mara 6. Yanga mara 6 mfululizo. Lakini pia unakimbia mpaka kwenye mechi ya finali. Rudia hapo kwa Dewji umesemaje? Tumempa masaa 72 Mohamed Dewji amebeba vilago vyake aende. Simba sio timu ya familia. Simba sio timu ya kupewa mkopo. Kama alikuja Simba kwa ajili ya mkopo, kwa nini asiseme? Na kama anaona bilioni zake ni nyingi, sisi wana Simba tuko mashabiki zaidi ya milioni 20. Atuambie tutachanga hata kwa 10,000 tutamlipa hela zake. Kwanza hatudai. Unanielewa? Kama anaamini kuna sehemu kiongozi wetu au kuna sehemu palisainiwa kwamba anaidai Simba, na tutakwenda kuhakikisha mpaka hiyo benki ambayo aliingizia hela ya madeni yake, tutachangishana tutampa hela yake. Lakini kwa wakati uliofika abebe vilago vyake aende, kwa sababu sisi hatumuelewi. Na kama inawezekana yeye anaona namna gani vipi? Utajiri si upo. Kwani utajiri mpaka wekeze Simba? Kuna mbaazi Lindi zinalimwa huko. Aende akanunue mbaazi. Kuna ufuta Lindi unalimwa huko, akanunue ufuta. Kuna korosho. Huko nazo biashara sio mpaka Simba tu. Unanielewa? Kwa sababu katengeneza leo brand ya nini? Kwa sababu kile kiloba mtu ambacho anacho mpaka sasa hivi baada ya kusema mimi kiloba chake ninacho, changano ambacho kina nembo ya Simba. Unanielewa? Kwa sababu anatengeneza ile ngano, tunanunua wapi? Tunamuuliza swali la msingi. Si ametengeneza nembo ya ngano kupitia nembo ya Simba. Ile ngano iko wapi? Si mbona hatuioni? Kinaonekana kiloba kimoja tu. Kwa nini unaficha? Kama wewe kweli uko Simba kwa maslahi. Kwa kama yuko Simba kwa ajili ya maslahi binafsi na kujiwekezea yeye, samsingi sasa hizi atupiche, kwa sababu sisi tunataka Simba ya kufanya maendeleo. Lakini pia kaahidi kujenga uwanja. Uwanja huu Mo hajajenga mpaka leo, mpaka anakuja kufikiria mzabuni wa jezi ambaye tunaelezea jezi ndio anaweza kuweka mawazo kujenga uwanja yeye. Na wazabuni hawaletwi na Mo, wanaletwa na mwekezaji na mwenyekiti wetu Mangungu. Angekuwa analeta Mo, sasa hivi tungekuwa shapiga vita muda mrefu. Kwa mfano hapa ndugu zangu wamelisahau. Lile dili la Wodi, DP Wodi. Lile litafutwa na mwenyekiti wetu. Mo baada ya kuona lile dili nataka kukamilika, yeye akazunguka kwenda kula akamfukuza akamwambia tukutaki wewe una timu. Mwenye timu Mangungu aje Mangungu hapa. Kwa hivyo vitu lazima sisi tukae tu tunajiuliza. Tusio tunabeba tu eti tunaenda huku tumeenda huku. Tumeambiwa hivi tumekwenda, tumeambiwa lazima tubadilike ili tutengeneze timu. Lakini pia tunakemea mtu yoyote ambaye anafikiria kumfanyia vurugu au kumpiga Mangungu, ndio tutazaa naye. Kama atatafuta mtoto wa kiume tutampa, wa kike tutampa. Kwa sababu Mangungu haendi kusajili mchezaji hata mmoja. Na wala mwanzo wa msimu Mangungu aseme mimi nitamsajili fulani na wala nimeweka bilioni 20 ya kusajili. Inayosajili ni bodi ya Simba ambayo imewekwa na Mohamed Dewji, bodi kivuli. Kwa kuna wakati tufike wana Simba
tuweke neno nguvu moja ili tuondoe maadui zetu ndani ya Simba ili kwa ajili ya kujenga Simba. Hakuna Muhindi anayejua mpira, Wahindi wote wauza mbaazi, Wahindi wote yani ndio hamna hivyo Muhindi. Mimi nimemaliza kwa hilo.